Amen. Yeah, that is enough. Lakini wacha niseme kitu kimoja. Kuna banks, kule tunaweka pesa, sidio? Bank sinarangi tofauti tofauti. Kuna banki moja inaitwa, ilikuwa inaitwa bankless wakati wetu. Sahi inaitwa sijui ni Amza ama ni Abuza. Whatever. Hata kuna moja iko pale Osops. Ile banki iko pale Osops ya Absa, hata sionangi watu wakiingia huko kwa sababu wanaona kama nyumba ya mtu imepandiwa maua. Bandu imepandiwa maua. Kutoka kwa geti mpaka ndani imepandiwa maua, iko very smart, rangi zake ni light blue na white, sidio? Kwa hivyo hiyo sio ya watu wengi, hiyo ni ya matajiri labda. Hata uwezi kukanyanga huko na viatu kama hii yangu. Hata kuna ingine inaitwa standard, rangi yake nayo hiyo tulikuwa tunaambiwa wakati wetu, if you bank your money there na utoi ukai ukitoa, you will pay penalty ya 50,000. So sasa utatoa penalty ya 50,000 na hata ile unaweka haifiki 10,000. So hiyo nayo ni ingine tulikuwa tunaiangalia tukiwa mbali. Na ingine iko. Lakini kuna banki moja and I'm not advertising this bank. Equity. Equity, rangi zake ni za matope na si wenji. Dark brown and brown. Sidio, ingia asubuhi. Ingia asubuhi utakuta kina mama na mangambuzi ya mekanyanga. Matope, wametoka kazi na ma apron, na pesa wanazo nyingi. It is very the rich. Can you touch down and work? Thank you. Okay. Aya, iyo tafakari ya babu. Mimi sitaongea mengi leo kwa sababu is Greece ametutembelea na najua ni Archbishop wetu wa Nairobi. Kwa hivyo tumekuja hapa kumkaribisha. Your Grace, Archbishop, Lordship Bishops who are with you, Assistant Bishop, Archdeacon na Mchungaji, na sisi sote. Praise God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Furaha yangu ni kwamba Mungu amenipa nafasi, na nipo naendelea kumusifu every day, kila siku kwa sababu, katika historia ya kanisa letu, atuja ona retired kibishop, mimi ndiye wa kwanza. Na kwa hivyo namsifu Mungu sana kwa sababu nikiwa pale, ninaona baraka zake zikitembea. Ninaona hapa baraka zinatembea, na furahia nikisikia kwamba wanaongea juu ya kupendana, juu ya amani. The thing that I've preached for the last 15 years as your kibishop. The other day I was in Meru, nikatembelea kanisa langu la nyumbani, uko Kadheri, na wakanikaribisha wakafurahia sana. Lakini wakati niliwaambia nitakaa pale, walikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu katika maisha yao yote for 30 years hawajaona nimeketi pale, walikuwa naona nakuja na keti huku. Flew for the first time, na ndipo basi mimi nikawaambia kwamba kuna mzemo unasema kwamba muimbaji lazima ajue wakati wa kutoa katika jukwaa. Otherwise you'll be boring. Uweza kuimba pale uimbe uimbe watu waone wewe una yani umewamboa. Si ni kweli? Na tena tukaambiwa kwamba ngoma ikipigwa sana ufanya nini? Upasuka. Si ni kweli? Biblia naye ikasema there is a season for everything. So this is now a season. And this is another important is period in Nairobi diocese kumkaribisha Archbishop kama bishop wetu wa Nairobi. Na nataka kuhakikishia kwamba Lordship Bishops tangu mumuache siku ile tumekaa naye na tumemwangalia vizuri na tutaendelea kumwangalia na tutaendelea kushirikiana na yeye mambo yake yote. Kwa hivyo mziwa na wasiwasi, ako katika mikono sawa na watu ambao wanampenda. Umeona wazee hapa na kina mama. Kwa hivyo we are here on behalf of Nairobi Diocese kwa sababu wengine hawezi kuwa hapa wote leo. So karibu sana bishops, msaidieni Archbishop wenu sana. Yeye ni bishop wetu Nairobi Diocese na ni Archbishop wa N.I.C.A yote. Kwa hivyo we are together. GS, thank you for bringing for the first time. Na Nairobi ndio tukaanza. Nairobi tumeanza kwa sababu sisi ndio tuko mbele. Si ni kweli?
Hey, kwa utiifu, kwa mambo yote, sisi tukombele. Hallelujah. Yeah, sisi tukombele. Kwa hivyo tuendele kuwa mbele. Na wao tushike mkono tuendele. Hivyo, hivyo. So, karibu, karibu sana. Mimi sina mengi jamani. Simukaribishe. Aya, tusimame. Aya, tusimame. Simame sasa kumkaribisha. Ndiyo sasa rasmi sasa akuje mbele hapa. Aje, aongee nasi. Na tufanyie mengine mengi. Ni wimbo gani?